CHERD Africa, nyumba moto moto, liwalo na liwe, leo nalitangaza, sitaki nikoniwe, leo nalitangaza, hili hapa hili, ni jumba langu, hili hapa hili, nilinunua, nilipoenda CHERD Africa, walinipa nyumba moto, moja toka Pine Grove. Mambo yao ni wazi wazi, ila mteja pate haki yake, haki yake. CHERD Africa, ay, nyumba moto moto. Welcome to Pinebrook Premium Villas Kitengela, behind GMC Funplay. Flat roof mansionette, 3 and 4 bedroom, as from 12 million Kenyan shillings. Booking fee is only 50,000 Kenyan shillings, and get a chance to own a home today. CHERD Africa, save, live and enjoy.